وأحول بها دواء هينا عندها نواه ده هدان تعبنا نمحلي قبدي قارس يجا ففقت ولا بدن لكن عون شيء هنا نما كبخيلين تا قارس سمح أكون ولا قبدو قارس سمح أكون ولا إلما هنا هنا قرب استعجا نمر والبنا لجوا أنا وحنا ربنا هنا سيان أنا جانا سيدا أنا أقول لسنين أنا أقول هم بيان سوسة ما مرك إن شاء الله تعالى فرنت عشان نمحن قارسين هنا كون الله دشوا بخيلين تا أو كاونتي كهيستان شخص لو بغي مانتو اقوني بايسيو نحاريستو كبوحدو ما تيدان هيلين بادية داد كباهان وحسي ساي بلشادا اكو تشعلاتو حلكا كو بقرتي اذقوني بلغو وامين اي بلغو قف بلشادو ربتي امين باري اتاد كي باهاني ما تيداد بانتو انا حاريس لو بغاي حريص لو بغاي ياخذ بذلك انا حريص لو بغاي انا حريص لو بغاي ياخذ بذلك قفل شادو ربتي يا من باري عطتك كي باهني ما تداد بانتو انا حريص لو بغاي حريص لو بغاي ياخذ بذلك انا حريص لو بغاي تنشكرو مغنواتو مغنواتو وهاشيما مغنواتو مغنواتو كتوكا إدارة يا كليمو كتوكا نيروبي مهشيمي وومن ريب وغارسا كاونتي كاونتي كوميشنا موفساس وطبقا مبالي مبالي وسركالي مبالي وكو نسيسي هابا السلام عليكم Kwanza napenda kuwakaribisha kwa niaba ya Garissa Farmers Network ambayo ni kikundi ambayo inasimamia wakulimaji wa kaunti ya Garissa yote. Tunasema karibuni wote.
Jambo la pili, sitaki kuzungumza mengi, lakini ningependa kuzungumza shida ambayo kama wana wakulima wa sehemu hii ambayo tumeelezwa na secretary wetu, tuko zaidi ya 7,000 kando kando ya mto huu wa mto Tana kwa urefu wa kilomita 400 kutoka upande wa juu Balambala mpaka kwenda upande wa Balatiro chini Masalani na hata sehemu nyingine ya dryland farming upande wa Dadaab Alimin na sehemu zingine zote tuna wakulima ambao ni members wa Garissa Farmers Network. Shida kubwa ni shida ya hii mto hii ya Tana River ambaye pia ni tegemeo yetu kubwa, kwa sababu maji ya kunyunyiza mashamba tunapata kutoka kwa hiyo mto. Marka anaka sola waumbahan jibna waumbahan musaidan malaki mata berele manta wa uband ani hadalkayga ma badno duqaal hadalko idil dhameeyay. Marka berele dibkeeda wabiyaan soo fakan hayaan iyo injil aan iyo jid laan intaas way dibkan naga. Assalaamu alaykum. Marakaantu commissioner mafande mheshimiwa wetu madam Udgon na wageni wote ambao walikuja hapa na wananchi, salamu alaikum, karibuni sana. Ninawakaribisha hapa 15 West nikiwa mimi ndo chief wa area ambaye ninawakilisha na machifu wengine wote, nikiwa na chief Salat ndo tunawakilisha wale machifu wengine. So karibuni sana, leo ni siku ya wananchi, ni siku ya farmers na ni siku ambayo serikali yetu ingiwa naongozwa na mheshimiwa wetu rais alisema ya kuwa lazima watu wa shamba wasaidike, farmers wasaidike na wapate nini, fertilizer. So sisi tutakuwa mstari wa mbele ku implement the directives of our president. So mimi sina mengi ya kusema. Assalamu alaikum. Napenda kuwatambua uwepo wa Dr. Shadrack Jirma ambaye ni director wa mipango ya mauzo ADC na retired Colonel Jilo Gababo ambaye pia ni board member wa ADC. Halikadhalika kwa shangwe ni kumtambua uwepo wa kiongozi wetu, dada yetu mheshimiwa Amina ambaye mwakilishi wa bunge la county, mbunge wa county nzima. Unaona ni nafasi kubwa sana, si wa constituency, ni mbunge wa county nzima kiwakilisha kina mama katika bunge letu la kitaifa. Na kukua sana mkurugenzi wa NCPB. Halikadhalika tunaye bwana Sami Birgen ambaye ni legal officer na halikadhalika ni PA, ametoka Nairobi pia yeye. Na kuna cameraman pia ambaye yako nasi, lazima tumtambue kwa sababu ujumbe huu tunataka uwafikie Wakenya wote wapate ufahamu kamili kwamba Garissa tunalima na tuna uwezo wa kulima zaidi, na tuna uwezo wa kulima chakula cha kutosha hata kulisha sehemu zingine za Kenya. Alkadhalika nimekuja na kamati yangu kamili ya usalama, kwa sababu chakula ni tunajaribu kutatua swala la chakula ambayo ni food security, na ukosefu wa chakula ni jambo zito sana kwetu sisi kama kamati ya usalama. Naliwaza kila siku na hawa viongozi wetu wa kisiasa tuhakikishe kwamba tunapata chakula cha kutosha katika maeneo haya. Mtena ningalitaka kuzungumza lugha ya Kisomali, lugha ya mama, lakini mimi ni Borana, sielewi lugha ya Kisomali. Dasa. So Borana kweli hawaelewi lugha ya Kisomali. Sisi tunatoka Marsabit pamoja na Colonel Gababo. Kwetu ni Marsabit. Na watu wetu kule hawaelewi Kisomali kabisa. Hata wewe ukiuzwa hapo sokoni uwezi ukasikia.
lakini mimi najua kina Somali wanasikia lugha kabisa. Mheshimiwa, sijui kama umewahi kuwa huko kwetu. Lakini tabia yetu, desturi zetu ni moja. Sisi zote ni watu wa kuhamahama mara kwa mara kwa sababu ya kutafuta nyasi, kutafuta maji na malisho ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na ngamia. Na vile vile tunajua kwa sababu ya kiangazi tunaenda kupoteza ngamia, ng'ombe na mbuzi na mifugo yetu kwa sababu ya kiangazi. Mzee ambaye ni mtajiri kabisa anaweza kukosa ng'ombe mzima na arudi nyumbani na na bakora kama hizo ambayo wazee wanaenda nayo. Na anaenda kuhesabu vidole namna hiyo kwa sababu amekuwa wazimu, amekuwa milionea. Sasa hana ngamia, hana mbuzi, hana kondoo. Kwa hivyo jilali ni kitu moja mbaya sana katika sehemu za nchi kame mpaka Wajia, Garissa, Mandera na kule Marsabit. So serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto anataka sisi tujigeuze, tupate kujibadilisha, tuanze mbinu mpya ya kilimo. Na sisi kama washirika wa ADC ni tuko na wataalamu wengi ambao wamesoma kweli, tukifanya kazi kule Development House ambayo kweli ni nyumba ni ambayo sisi ndio tumelijenga na ujuzi ambao Mungu ametupatia na tumesoma tuko nao tele. Na mama wewe unaweza kuitisha veterinary doctor na tunaweza kupatia wewe ama agronomist kusaidia wewe kwa njia ya utaalamu kuja kusaidia wakina mama economist wale ambao kweli wamesoma mambo ya uchumi, watu wa finance, watu wa statistics, watu wa planning, watu wa marketing, watu wa project, watu wa HR, watu wa sheria, wote tuko nao kule Development House pale ulikuja kutembelea sisi kukutana na mkurugenzi wetu mkuu Dr. Wilson Tunoi. Sasa umepata njia ya kupenya na vile tulitaka kuwa na mkutano huu tarehe 17 imearishwa mpaka iwe siku hii ya leo tarehe 21 mwezi wa pili kwa sababu ya maombi ya Mheshimiwa Amina na heshima serikali imempatia. So ile shughuli tuliyokuwa nao mchana huu leo na tuliruka na ndege kutoka Nairobi asubuhi tukafika hapa saa 2 tumekaribishwa na viongozi wenu kwa sababu ya launching ceremony ya fertilizer, subsidized fertilizer. Sisi kama shirika la ADC tunatumia fertilizer tukitumia mamilioni kama milioni 300 mpaka milioni 400 kwa mwaka kwa sababu kununua fertilizer. Na tunanunua kwa bei 6,500. Sasa serikali inatupatia mbolea hiyo kwa pesa taslimu 2,500. Kwa hivyo tunashukuru rais kufanya hilo hoja. Amepatia directive kwa ministry, kwa wizara ya kilimo na maendeleo ya mifugo ili kuhakikisha kwamba hata sisi ambao tunakaa katika nyumba ile kubwa tuteremuke chini tukuje hapa mashinani tupate kushirikiana na kina mama na wazee hapa mashinani. Si rais anataka makofi jamani, si rais anataka makofi, anasema mtoke kwa Development House unavaa tai, anasema wekeni chini suit, wekeni chini, tunatembea na lift, hata tutembee na mguu lift kupanda mpaka 14-10 floor, teremkeni chini, kuendeni pale kwenye wakina mama. Ametoa amri kwa sababu leo tumejitokeza. Sinataka makofi. Kama si yeye ajatoa amri, nafikiri ningaliteremka kwa Development House. Ningalikaa huko kama ndege. Lakini ametuteremusha ili tukuje tukutane, tutembee kwa vumbi, tuone maendeleo ya kilimo. Risa Farmers Network. Hiyo sio kitu kidogo. Mimi natoka Marsabit. NFD wote sijawahi kusikia network ya farmers yani hapa tu. Muko mbele ya watu. Na Mungu barikiwa.
kusema kweli watu wa Garissa wamebarikiwa. Hii mito hii hakuna mwingine yako naye no this NFD yote. Iko ngine Mandera huko lakini iko Ethiopia most of it. So mumsema alhamdulillah mtumwe vizuri. Najua wakati wa mvua mingi changamoto ni mingi. Hata Amerika mimi nimekaa kama mingi. Wakati mvua inakuja mingi hata Mississippi River iko for flood. Iko wakati serikali nasema hii hatuwezi, hii ni ya Mungu, ni Allah. Ukifika huko unainua mkono. Lakini iko kiasi serikali inaweza kusaidia. Maji ikiwa inakuja isimame isiharibu shamba. Hii shamba nilipitia si last year tulienda huko pamoja na PS wakati ilikuwa kabla mvua. Wakati wa mvua sasa nimeona ile damage imefanyika. Hiyo ni watu wamekufa huko wapi huko wajia kila mali. Hiyo ni ya Allah. Ya lazima amri ya Mungu. Lakini hii imebarikiwa kwa na hii mtu mfanye vizuri. Sasa mna mmeweka mimea kadhaa. Waangalie mambo ya dairy farming baadaye. Mpande ile nyasi ya ng'ombe, weka ng'ombe ya maziwa. Muko possibilities ni mingi. Na muko na women rep neno hapa anapata yako ako sawa. Hata women rep yetu nafaa kuleta hapa aone bila anafanya kazi. Alete wamama ndio wenyewe. Waachana wanaume. Ile kitu wamama wanafanya yote ina succeed. Because nyinyi mnajua shida ya njaa. Njaa ikitokea picha ile iko kwa TV ni nani mama na watoto. Wameumia hata wazee sisi sasa wameenda wapi? Nyinyi mnajua shida ile tuko na ni the same from here paka Somalia na Ethiopia yote. Yote wale wana mambo ikiharibika ngazi ikitokea ikisha wamama ndio wana watu wanaume wengine hata wanatoroka. Wamama na baki na watoto. Picha yote ni mama na watoto wamekonda. Wamama na zana kufa sababu hakuna chakula. So nyinyi mmefanya vizuri. Mimi napongeza nyinyi. Napongeza women rep. Napongeza hata wazee wa support hawa. Mko na hawa mpatia wa support yote. Na sisi kama ADC vile tukiwa kwa board meeting yetu kila mambo Garissa yote kitokea tutashughulikia. Mambo ya ADC iko situko na shamba hapa ingefaa iwe model farm. Iwe example kwa kufunza watu mambo ya agriculture. Hiyo tutafanya kazi irudi vile ilikuwa zamani. Tukiwa Garissa mimi sipendi kuongea hizi lugha zingine mtani alao ni koroge lugha ya mama. Ndo wa mama wenzangu pia wanielewe. Afkan kalat adi adu misi jali bal afka ina nsku turtur no markan. Assalamu alaikum. Inta asmihaye hed martida na lasu ato wa luqadda na fahmi karinina agu ya turno. Hadda adi hosi hosi ba nuka ahina abso baale anska ya dalno. En marku u daad ki yuwixi da ane li mei manat wa igra al nukun isi. Maha ku jire kor ina nisu radiyya si an nigu awin laga ammara na daan ku imalo. Iniga wa rafaatsan aniga na waligu gudul ala ala laha ala alkani diida yani korban ka soo shaqeynaya marka aad iyo aad baa ma sidii ilaahay baa ma hadlo horta roob waan ma ilaahay keen alhamdulillah en wax walbo maadaama muslimiin nahay anaga waxaan dayna wax walbo alhamdulillah ilaahay had waan barwaaqaysanahay alhamdulillah marka en inta aniga maqna wasaaradan aan dhex wareegaayo maalin walbo war waxaan bay u baahanyiin dadkayga waxaan u baahanahay waxaan beerano waxaan u baahanahay taangiye waxaan u baahanahay booholiyaal waxaan u baahanahay jidad marka saa awgeed in nimankan maanta nagu soo raaceen oo intuu iimaana anaga maxaan iska nahay dad xoolaley oo dadka iska xoola dhaqata laakiin marka xoolaha dhaqanaynaa waa aragteen markay imaato abaaraha hadana gacanteena dhulka ay taala mar walbo ilmaheena ma aadaan iskuul fiican boo dadku way gurguurayaan laakiin hadaan u soo wareegno aan noqono dad oo magaciisi ah waxa abuuranayo beeraha haysto ilmihiina way sal dhiganayaan oo iskuul fiican ay noo aadaan anagana waxaan cunaan soo saaranayna markaan dadka binaadan aan bari leen een xoolaheena adamaanta daa abuurto maxaa lahayay galeyda soo goyn soo adigana waa cuni suuqa geeyni waa gadani xoolahana way ku cunayaan marka maxaan ku dhiirigelinaynaa dadka reer Garissa in ay xoolo dhaqato inuu dhaqanayso isku dhaxwada baash ee faamun kana samee insha Allah taala anagana koran ka soo shaqeynayna township MP waa aragtay uu xarbiya anaga waa xarbinayna laakiin adduunka iska saasay maanta waxa doonta maanta ma leeyseed waqti buu soo daahay mid kale hadda korana nima arkin in aan dhawaa ma santiin sida oo waayo hore noo yimisan anagana maanta waqtiga aan leeyin leen waaye faamaskan u yimin leen waqtiga wax u keenin leen
marka aan aad iyo aad baa u maasantiin ilaahay aan ila garab galo qoraxdan aragtay dadka rawayna cunto oo soo bixiyaan walaalahooda intay ka gadaanay ganacsi galaanay dadkan wax ku soo beeraan wax saalan maaha ee taasna ajirkeedii inuu shaqadii sameysanaysiin hada ajirkiina nini soo soconay meeshan maxaa arkaa maamooyin badan oo sameysanayo ha ahaatabo ee barbarooni iyo waxyaalo abuurtaan oo waxyaalo weyn ay haysanin inigana maxaa la hadlaynaa networka waxaan ku dadaalay sida maamooyinka aan kor ugu qaadilay inigana ay la soo qabsan lahaayeen inta badan ragga waa ogahay iniga beero weyn iyo geedaha fruitka canba iska sugeysid maamooyinkana anaga maxaa la xarbinaynaa waxyaalaha yaro maalin walba qotulyoonka aan ka soo saaranayno marka ma lihiin ma rabta maxaa waaye danka dumarka bas ay ugu jaljaalanta ma dahay inigana waa nin shaqaynaynaa laakiin maamooyinka u yar dhankooda u yar leecanaynaa anaga maskiinaha iskana waa orka waxyar oo kaftan baan ku darsanaya hadda ka horaa nin oo maxaa jiray aad iyo aad baqayn u ahaa muxuu dahay maxaa leeyahay muraade bal halii soo duceeyo muraadkayga markaan helana wax baan laysiin waxa rabtiin qof walba wuxuu rabaa iga soo doonto ninkii baa muraadkiisa hela markii loo taga muxuu dhahay oo dadka badan uu arka waxaan ninkana xooluu lahaa muxuu dhahay waxaanoo dad maa wax siin kartaa saan buu u fiiriyo muxuu dhahay waxaa afkayga kasoo baxayaa qahayi qabanina middaas weel martee mid kale haddana iigu imaada county governmentyaasha hadda markaa saas u aragtiin wiilasheenna maxay iska noqdeen ninkaas baqeelka oho marna markuu wax rabana oo afka malab kuu marino idhihi muraadkaygii ilaahay ii sahlay ila karo qabta markay wax helaanna maamooyinkii ilmihii waa lagu gacanseeri waa la hilmaami markaan la hadalnana maxaa lagu dhihi adi gabar baa tahay hadda maa ka xishootid ragga weli waan xishoonaynaa maamaayaha aan iska wadaynaa iyo dhactooyinka hore usoo dhacda ilaa gabar muslim intay fagaaraha istaagto wax badan ma sheegi karta soo maha wax walba hadda waa ahe inaan dhahna waay hadee haddaan taabanana maxaa la dhihi gabdhihii gaarisiyaga fagfagtoodaa badan laakiin waxaan u sheegaynaa nimanka bakhiiliinta ah gaarisa maxaa ku nool gabdho gaarisa maxaa ku nool ilma inayna garab istaagaan ay mar walba nala joogaan oo waxaan rabnana ayna siiyaan annagana sidaan oogu lisnay inay noogu hambeeyaan soo sas maaho marka insha allahu tacaala fariintaasna maxaan gaarsiinaynaa kuwa nala dhasho bakhiiliinta ah oo countiga haystaan ana produce in large scale na anafanya hiyo biashara na tunataka akuwe example for the people of this county. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamia serikali pamoja na wakulima wenzangu, naona wakulima wenye wanakaa hapa wako na rika na baba yangu na mama yangu. Assalamu alaykum wa salaam inaysan liinta juwaan iskiigi soo guranna suuqa geysanin labis ayna ku xiranayn inay beerta seexdaan ana xalli beertan seexday omaynaa nin kuma jiro nin beertiisa saaka waraaya anu waan ka waraaya xalli beertan seexday saakan waan soo kallaayo mashimidaan ballansanayn inaan maanta meeshan aa imaado waxyaalo waxaa jira oo anaga aan laanahay sida subsidized fertilizers oo laga hadle oo dowladda dhankeeda nooga maqan waxaa kaloo shalay aan ka wada hadalnay walaashan inaan u baahannahay greenhouse oo naasiriga ku beeranno roobkoo socdo ama daadkoo jiro aan sii beerano marka dhulka biyaha ka baxaanna aan beerihii ku tabcano naasiriga waa qaali waxaan ku soo gadnaa 6 shilin 5 shilin 4 shilin midka u yar way naga ballanqaaday shalay waan ka wada hadalnay beertu ay soo aragtay runtii weyna nala shaqaynaysaa anagana aan la shaqayno qoraxdu oo kulul 8 saac ay imaatay marka madax oo maantaan qorax kulaylkaas tegaysa ma jirto oo gabadhan ahayn waan ku farxaano shalay war iska haynin habeenoran iska ducaystay way imaatay wixii way aragtay inaan dadaalin waa aragtay marka cuduraa iska jiraan falaarsaa iska jira wariq waxa ladhaha waxbaalaha beerta guraya jira fertilizer beertu ay u baahan tahay falaar ka socdo waa wax lagu dhaliyo koronto beerta markay imaadaan geedihi naga engejiyaan soil erosion ay sameeyaan carrada dhulka qaadaan waa inaan fertilizer isticmaalno dadkiina waxay dhahaan fertilizer beerta nafaqay qabtaa gaarisaan joognaa fertilizer ma rabno waxaa ma jiro fertilizer waa qasab production fiicanaa soo bixisa daa rabto waa inaad beerta fertilizer ku apply garaysaa waxaan kaloon baryayaa dowladdii iyo walaashan aan ka baryayaa dadkeena waa in la baro qaabkii fertilizer loo isticmaalo fertilizerda dhowr magacay kala qabtaa stagey kala qabtaa
beerta markay yartahay markay mir dhaleeyso markay kareeyso kulli fertilizer mid bumara la galiya fertilizer beerta intan gelino hadaan dhahno todoba bari aan ku cabeena kasabti kasabti sidii abeeshan ay qaar jireen ma jirto laba laba bari waa in beerta lagu waraabi waa inaan waxa aan is qabano shidaalka aan u dul qaadano ila wixii wax fiican aan ku suugeyna munaafaad magaas weeyso waa inaan is xojis Leo ni siku mzuri kwetu. Mimi siwakilishi kina mama peke yake. Nawakilisha kina mama na kina baba na the young generation who are in the farming sector. Actually, my name is Eva Hassan. I represent Farmers Network called Garissa Farmers Network. Are actually members of our network. Today we dedicated this to pioneers, the women who are farmers. That is why majority of the people who are seated here are women farmers, including my own mother, who is here. So, on behalf of the women and the men and the youth from the farming sector, I want to tell our guests here, led by my sister Honorable Udgon, it's a pleasure to have this kind of engagement with the farmers. And I'm very happy that you have brought guests from the national government